Tarehe 23 mwezi wa 7 historia ya Founder TZ iliwagusa watu wenye mioyo safi. Na sio wenye mioyo safi pekee, paka watu ambao wana utu ndani yao. Historia ambayo ipo kwenye maisha ya kweli ya kijana wetu ambaye ni Founder TZ. Na kisha baadaye walio wengi kutamani kujua maisha halisi ya kijana wetu, maisha halisi ya familia yake, na kutamani pia mama mzazi wa Founder TZ kutia neno kwenye exclusive interview ya Lobo Vibe TV. Lobo Vibe Team tunafanya tulichoagizwa. Leo tarehe 24 mwezi wa 7 tumetia timu nyumbani kwao Founder TZ kwa mara nyingine tena ili kuongea na mama mzazi wa Founder TZ. Msakatonge kuongea na Founder, lakini majibu yake ni mama hayupo. Tukatulia kama maji kwenye mtungi kwa kumsubiri mama afike, lakini haikuwa hivyo. Masaa matatu yakakatika. Ikabidi Lobo Vibe TV kuongea na dada wa Founder TZ mwenye umri wa miaka 17. Karibu kwenye exclusive interview na Lobo Vibe TV, tupige story na dada wa Founder TZ. Mimi naitwa Msakatonge Oji. Mambo. Poa. Uko poa? Mm. Kwa majina ukitaga nani vile? Tamasha. Tamasha. Mm. Mdogo wako Founder, kaka yako nini? Biaombe. Yes, kaka yako anaitwa Biaombe. Mm. Ambaye ni Founder TZ. Mm. Poa. Tamasha una miaka mingapi? 17. Miaka 17. Mm. Unasoma darasa la ngapi? La pili. La pili. Mm. Secondary. Mm. Asante sana. Na kwa mtazamo wako shule nini, focus iko poa? Yani unavyojiona unakomaa na shule fresh au kuna shida yote ambayo kidogo unaiona utofauti nini? Hakuna shida. Okay. Wakati ambao mdogo wako Founder TZ alianza masuala ya kufanya muziki nini, exclusive ya kwanza amekufanya naye aliniambia kuwa ninyi dada zake ndo mliona kipaji chake. Ninyi ndo mlianza da. Kaka yetu anaweza fanya mziki, sawa. Wewe ni miongoni mwa dada zake ambao mlikuwa mnamtia moyo mdogo wenu aendelee kufanya mziki? Ndiyo. Na ni kipi ambacho mlikiona hasa kwa upande wake mkasema da, kweli hapa kaka ana kipaji? Mimi niliona tu. Yeah, uliona na kipaji tu. Poa. Natamani kujua jambo fulani kwa upande wa familia, sawa. Jana nilifanya exclusive interview na kaka kwa Poa by the Founder TZ, akawa ameniambia mambo mengi sana. Lakini pia jambo ambalo liliwagusa watazamaji wengi wa Lobo Vibe TV ni kitendo cha mama wewe ambaye ni dada yao, lakini pia kaka zako wawili Founder TZ na kaka yako mwingine ambaye ana umri wa miaka 12. Watu wanne mnalala nyumba moja, chumba kimoja, sawa. Hii wewe kwa upande wako haikupi changamoto labda marafiki nini wanakusumbua? Utasema nini wewe, mbona ni hivi ni hivi? Wananisumbua. Yeah. Mm. Wanakusumbua sana. Mm. Na ni kipi ambacho natamani kuwaomba watazamaji wa Lobo Vibe TV ambao wanatutazama muda huu? Msaada upi ambao natamani wawape? Mimi ambacho naomba tu watujengee nyumba kubwa. Okay. Basi. Mm-hmm. Na unatamani kumuona mdogo wako akifika sehemu gani kupitia mziki wake? Akifika level gani? Akifikia hatua gani kupitia mziki wake? Yaani sijui sasa nikuelezeaje. Okay. Mm. Ndoto yako ni kuja kuwa nani ukimaliza shule? Ndoto yangu. Kama vile mwani, yani tuseme madami. Yeah. Eh. Anatamani kuja kuwa mwalimu. Eh. Okay, target kubwa kutamani kuja kuwa mwalimu ni wewe uisaidie familia yako, Mwenyezi Mungu akikujalia labda umeolewa, kuisaidia familia yako na mume wako, au utamsaidia mama kwanza apate sehemu nzuri ya kuishi? Nitamsaidia kwanza mama. Mm. Utamsaidia sana. Mhm. Founder TZ aliniambia kuwa wewe ni mtu ambaye una ukaribu sana na mama, hata kwenda shambani nini muda mwingi upo na mama, iko poa? Ndiyo. Sawa. Kipi ambacho mkiwa mpo shambani nini ukiwa da, hichi hapa kiukweli, yani unapomuona maza na focus sana kule shambani nini, kulima nini, sawa. Wewe ni kipi ambacho kinakupa ile panic na kusema da,
Kiukweli hata kama mimi ni wa kike, basi yanipasa kutafuta pesa ili nipate kumsaidia mama. Cha kwanza namsikilia huruma. Eh. Na nakuja na maisha yenye tuko nayo, atushi na baba, tunaishi mimi tu na mama yangu na wadogo zangu wawili. Na ndio maana nasema hivyo. Sawa. Lakini pia kuna ile ya dada zetu wengi wa siku hizi hawataki kwenda shamba. Sawa? Labda kwa upande wa mama na wewe hapo. So, okay. Mama alikuwa anakulazimisha ile twende shamba kwa lazima au ndo vile nini baada ya kuona ah mama yetu ndo hivi nini lazima tumsaidie sisi kama watoto. Mimi naendaga tu. Okay. Unaendaga bila kulazimisha. Mhm. Kumsaidia mama nini? Mhm. Asiye. Kawaida. Asante sana kwa time yako. Founder mambo vipi? Fresh. Poa. Kitambo sana. Kawaida blaza. Kawaida wapi? Hamna hata cha kitambo, hamna cha nini. Jana tu tumeonana. Sasa hivi bwana video zako zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii zaidi sana TikTok. Okay. Lakini pia baada ya kuposti video zako nimekuta Kontawa ameposti pia video zako. Unajisikiaje kupata taarifa? Mimi nimejisikia vizuri. Sauti imeenda sana. Inatokana nini? Blaza mazoezi. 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 Ulikuwa unaimba? Nilikuwa napasha sauti. Okay. Sasa. Jana usiku au vipi? Jana usiku. Yalikuwa ni mazoezi au ulikuwa studio kabisa kufanya kazi? Yalikuwa ni mazoezi tu. Okay. Yalikuwa ni mazoezi. Da, haikupi changamoto nini kama hivi? Maana ukiniambia ulifanya mazoezi jana, ina maana hiyo hali unayo kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Hali ninayo. Okay. Kwa kumalizia, maana leo sina mambo mengi. Okay. Unalipi la kuambia watazamaji wa Lobo Vibe TV, lakini pia unalipi la kuambia wale ambao wanaendelea kukusupport paka muda huu kuhakikisha kuwa makazi yako lazima yabadilishwe upate nyumba, lakini pia dada yako apate nafasi, lakini pia hata mama awe na nafasi yake mwenyewe. Nitaambia tu tusijishirikiane. Okay. Tusijishirikiane maana palipo upendo hapa kwa sifura. Okay. Ya, tusidushirikiana. Yeah. Ndio nasema. Inapotokea nafasi labda Kontawa akatamani kufanya kazi na wewe. Sawa. Upo ready? Mimi nipo tu. Upo. Yeah. Unaweza katamani champion ifanyiwe remix. Ndio. Champion au dunga mawe ambao unaweza katamani ifanyiwe remix. Champion. Champion. Kwa nini champion? Kwa sababu mimi bado na hasu. Okay. Na kama bado na hasu. Ifika mbele kule. Yeah. Mimi naamini tu. Okay. Mungu atafanya hata bless. Na nitaimba champion. Okay. Na utakuja kuwa champion. Kwa upande mwingine tunasema kuwa wimbo wa champion kwenye maisha ya founder. Ule wimbo ni kama umeagusa sana maisha yako, ndio maana unapenda kuimba mara kwa mara usi. Yeah. Asante sana kwa time yako. Nikushukuru wewe ambao unaendelea kutuwatch time hii kupitia Lobo Vibe TV, lakini pia nichukue nafasi hii kukuhimiza wewe ambaye unatamani kuwachangizia wadogo zetu hawa, lakini pia hata dada yetu na mama yetu. Walio wengi wanatamani kumuona mama akiongea kwenye Lobo Vibe TV, na kila nikija hapa simkuti mama, lakini naamini siku hizi hapa lazima nipige doria la kutosha, lazima nikae hapa paka che, lazima mama tuishi naye kupitia Lobo Vibe TV apate kutia neno lolote, atupe historia kamili, familia ilianzia wapi, ilikuwaje paka wakawa kwenye hali hii hapa. Je, hii ni hali ambayo walitoka nayo mwanzoni huko au before walikuwa wako poa and then maisha kamebadilika? Leo tupo lakini pia kesho hatupo. Leo nimepata, kesho nitakosa. Tufanye wema ili turudishiwe fadhila. Hii ni Lobo Vibe TV, behind the camera ni Lakisha Baba. Nawapenda sana. Bye bye. Chumba kimoja na lala dada na kaka. Watu watupi msosi atokichacha. Baba jambazi, mtoto najuza mtani. Mama mchawi nyumbani tabaki nani? Hamze wina. Mzee champion. Mzee winner. Mzee champion.